kuna umati leo, there is a lot of confusion. People are confused. Yenise uko confused. Odiomi uko confused. Serikali pia iko confused. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hii. Nikiitwa ntaitika. Nikiitwa. Nana ameitwa? Ndiyo confusion hiko. Na mimi nataka kuambia nyinyi, ukiona baba waka anaitwa mchawi kila siku, na usikia ameokoka amekuwa mchungaji na amefungua kanisa, utaenda kwa hiyo kanisa yake ama utafikiria uchawi wangu? Utaenda wapi? Sasa ile kitu iko ni hii. Tuna kitu inaitwa system imeharibika. Kwa sababu imeharibika, tuna mtu ameambia mtu lala nitembee kwa mgongo yako nikulie. Na huyo mtu sasa kumtaja. Nyinyi wenyewe mnajua. Tuna siku Ababu na Mwamba akiwa Secretary General wa ODM. Wakati walienda pale Kasarani, watu walijitokeza wamevaa suti kama hiyo mheshimiwa anataka kuwa 27 hapo. Lakini zilikuwa za black. Akagonga. Sasa hii ambayo mlisema no dialogue. Nani kuja nini na mtendo? Si mlisema mkiwa hapa. Sasa mmeingia kwa serikali. Wakati wanaweka watu kwa serikali, wanaangalia wanatoka wapi. Na sasa wale watu wanaumia sana. Casualties ni wengi. Casualty inaanza na Busia. Inakuja hapa Mugirango hapa. Alafu inatembea huko kando, ule mtu anabaki amesimama ni Kalonzo. Na mimi nawaambia hivi. Hawa wanasiasa ni kama mashetani. Msiamini mtu. Hata ukikuja hapo unatembea tu wewe anakuambia ndasimama nikuwe, hawezi. Wote wameumba siku moja. Nguo zao ndio tofauti. Ni shamba la wanyama. Sasa ile kiti iko, Gen Z tuna kiti inaitwa autopsy. Uweze kaa kwa meza na mtu ambaye ameua mama yako. Utakaa naye kwa meza namna gani? Gen Z walisema sisi tunataka kuangalia accountability na vile serikali inafanya kazi. Na tukasema lazima watu waweke kwa serikali pia wajumuishe maoni yao. Wakati wanakanyaga hivi, wanapata yule mtu alikuwa amejikua nyanya yao ameua ako pale kwa meza. Huyo mtu mtaongea naye nini? Ile kitu ya tatu. Tuna kitu ya kusema nimetransfer problem kutoka kwa serikali nimeweka kwa opposition. Ruto ametumia hii gear capture recapture method. Wale watu walifanya biolojia hapo wanajua recapture recapture unatupa ndani zile zinashikwa zinakuja zote. Wakati Ruto ametupa neti hivi kwa Azimio, ameshika ODM. Ni ilikuwa nyama imekoma. Sasa nyinyi muache wasiwasi. Ile kitu iko ni hii. Serikali ya William Ruto imechora na imechora leo na pikaangalia tukichukua opposition kwa opposition strong nana huko na ODM. Nikimtoa hakuna mtu atakuwa anafanya mambo ya budget na kukaunta mimi. Kwa sababu Badi alikuwa mmoja ambaye alikuwa anaelezea mambo mazuri kuhusu mambo ya economy. Umemweka treasurer, nani mwingine anaweza mpinga huko? Akaleta confusion kwa ODM. ODM sasa hivi wanaongelea kuwa nani atakuwa minority leader. Wakati wanapigana hivyo, kazi inaendelea huko mbele. Washazi sana. Nimeachia hapo. Kwa account Benzo na Hoja. Baba ni mtu ambao anajua kuchora. Wacha niwaambie wewe, tangu alijaribu kupigana na Raila Western hakujiweza. Sema tu kweli. Raila michoro yake ni ngumu sana hapa Kenya. Na uwezi ongoza. Kuna siku Raila aliongea kitu. Akaambia Ruto wewe hautaongoza nchi bila mimi. Na zimekuwa ama mjaona uwezi ongoza bila Raila hapa Kenya. Wetangu laende juu, aende wapi, lazima Raila ingie kwa serikali. Serikali ya Ruto itafanya kazi ya miaka 10. Na afuta hiyo wacha niwaambie. Jenzia, hata nikiangalia hapa sasa hivi sioni jenzia hapa. Jenzia uko wapi? Jenzia siwaoni. Inafahamu kuwa hapa. Inafahamu kuwa hapa sababu gani? Nataka na tuze, simulizeme ya kwamba nyinyi ndio kiboko ya Ruto. Nataka tuze, nataka kuona vijana kwa barabara. Nataka kuona vijana kwa barabara. Tuze. Sababu Raila amemaliza kila kitu. Na nimeona nchi imenyamaza. Hakuna mtu yote analeta shida kwa nchi. Watu waende kazi. Kama uko na mjengo wako waende kwa mjengo. Mzee amemaliza kila kitu. Usijaribu kuenda kwa mambo ya barabara. Mimi nawaambia ni kweli ama si kweli? Tulisema hivi. Na tunarudi kusema hivi. Kuna mtu anaitwa Gachagua ambaye ni vice president wangu, mimi sitampinga. Alisema atafunga madirisha yote. Mtu yote asijaribu kupenya aingie mlango wa State House. Ni uongo ama si uongo? Alisema ama kusema?
Sai, hiyo madirisha amefungua ama hajafungua? Si amefungua. Jamii ya Wakamba, Kalonzo ameitwa, ameambiwa tu kiti ya kusema tu kweli, mkiangalia Kenya hatujapata attorney general mzuri. Tumeambia Wakamba mkuje mchukue kiti, ni kweli? Na mimi nawaambia hii kiti ni ya Wakamba. Kuja chukua kiti ya mkuu wa sheria Kalonzo Musyoka. Na ukikataa hiyo kiti, ndugu yangu, utachorwa bado tu. 2007 Kalonzo Kibaka alikuwa na wabunge ngapi? Hakuwa anaweza kuunganisha serikali, akachora Raila. Kalonzo akaenda kubakia, akapatia Kibaki wabunge 17. Mnakumbuka Kalonzo Kibaka akaunda serikali, Kalonzo akapitia mlango nyuma, tukamwita watermelon, si kweli? So watu wasisikie mbaya jinsi Raila ameingia kwa serikali. Hii kitu Kalonzo alianza hapa Kenya. Nawaambia ukweli, Kalonzo alianza kitu hapa Kenya. Inakuwaje saa hii mnaanza kumshukuru Raila? Saa hii wote niwaambie, George Alado Muga Makadara anapatua ile kiti ya upio wa ndai, na mtaniambia next weekend hapa ataenda kupatia kiti na watakuwa upande wa ODM. ODM iko na kura mingi hapa Nairobi na Kenya mzima. Huwezi pinga ODM hapa Kenya. Kusema ukweli, watu waingie kwa serikali, tumekubali. Nimeshukuru. Unajua hapa tukuja tunakuja kuelimishana, alafu sijui kama huyu mbunge anaenda huyu anaelewa yenye inaendelea hapa. Anasema kwamba mheshimiwa Raila Odinga ameingia kwa serikali. Tena anasema nani alapo anaenda kupewa kiti ya minority. Sijui sasa, unajua kuna watu hapo wakikuja hapa ni kama wajielewi. Unajua kwa serikali hakuna opposition. Serikali under 2010 constitution inakuwa ni serikali moja. Kwa hiyo serikali kunakuwa na minority and majority. So Raila Amolo Odinga ameopt kuingia kwa majority ambayo kwa serikali ya William Ruto. So ule mwenye amepaki kwa minority ni Kalonzo Musyoka kina Eugene, au ndio wanatakana hiyo kitu wapewe? That is the law. Ulisomea wapi? Abuja uzanga. Sikiza, kama wewe unasema ijaandika barua, uliona bila nani alisema? No. My friend. Sikiza. Nani mbunge? Yes. Kulingana na saa hii ile wabunge wako. Wako kwa ile hali ya kung'ang'ana, kila mtu akate nyama yake yenye inamkosa. Yeah. Karibisha huyu aongee. Hao jamaa utapingana nao mpaka sijui sanga. Sasa wewe kwa hii bunge ni wewe kipi na huyu? Nyinyi ndio mko kwa position. Nitafika. Na sisi ndio tuko na akili hapa. Hao wengine ni wabumbavu. Kwa sababu huwezi kuwa mtu ameua watu wamekufa, alafu mtu alikuwa anajifanya kwamba yeye anatetea watu hapo wenye mekufa, alafu akiingia huku unaenda na yeye. Wewe ni pumbavu na mchinga sana. Mr. Speaker, ngoja nikuambie kamoja. Nataka niambie hii nyumba. Nataka Mr. Speaker, nataka nikanushe hiyo kitu umesema. Umesema ya kwamba tumebaki mimi na Alfayo na Kingpin. Nataka nikuambie ni uongo. Na ukitaka kujua ni uongo, acha nikuambie. Mr. Speaker, Raila amekuwa akipendwa kwa sababu amekuwa akipigania masuala ya wananchi. Hiyo ndio kitu imefanya Raila amefuatwa kuanzia wakati alisimama. Lakini saa hizi amegeuka wamegeuka raia. Ni kweli si kweli? William Samoei.